Ruto wito ndugacoke na thutha. Nawe na Ruto wito ndugacoke na thutha. Gitumi mwathani wito ndacokire na thutha. Nawe rigathi wito ndugacoke na thutha. Nawe rigathi wito ndugacoke na thutha. Gitumi asante yes. Hiyo Your Excellency, unajua ni ya kukuombea Mwenyezi Mungu hata hii watu wanakusubua wakome. Your Excellency, mimi leo nitalala na viatu. Manake umefika hapa. Sasa watu walikuwa wananiambia wewe sasa unaenda kwa TV, unatetea rais, unasema na kuji kwako. Thank you, Your Excellency, for coming to Chinga. And Your Excellency, you are only the second sitting president after President Mwai Kibaki to visit Chinga ward. Thank you, God bless you. Your Excellency, asante sana. Hii maji umekuja hapa kufugua. Mimi na Mheshimiwa Mukami ndio tuliomba hii pesa 250 million. Nimesikia ikisemekana 151, but it was 250. So 99 million wataleta. Unajua ile watu ya Jubilee vile walikuwa wanatufinya, Your Excellency. 99 million watasema walipeleka wapi. Your Excellency, kuna mambo ya pending roads hapa, Your Excellency. Imetusubua hii barabara ya Shigadam, Kagisha, Muirongi, imetusubua sana. Vile umekuja, hata tumepona. Your Excellency, tuko na barabara ingine pale inaitwa Mairo, Karodhi, Jethagara. Imetusubua, utusaidie. Tuko na barabara ingine hapa, metoka hapa Shigaboys, Your Excellency. Imeenda mpaka pale Nyamale, utusaidie, Your Excellency. Na ingine imeashwa hapa ya kutoka Keno, kwenda mpaka kare Kaliko, kwenda Lurugoti, wameasha. Unajua hizi barabara zote, Your Excellency, zilikuwa zimeanza wakati wa Jubilee. Wakasema huyu MCA wa Chinga, juu anazunguka hapa, akiiba William Ruto kila wakati, aende akaitisha Ruto barabara. Sasa Mungu amesaidia, Your Excellency, you are the president, tusaidie hiyo barabara ijegwe. Your Excellency, on the issue of subsidized fertilizers, watu wametumua messages waende washukue. Lakini manaki unashukua moya na huko ni bali sana, ziletwe hapa Udhaya ama hapa Kagisha, Your Excellency. Your Excellency, unajua wewe na deputy wetu muliniweka pale kama kiongozi wa MCS wa UDA katika chama yetu. Thank you so much. Unajua saa mimi nakaa kwa neck nasikia ni mtu mkubwa. MCA wote wa chama yako wamenirequest ni kuambia, Your Excellency, anytime ukitaka mkunye kashai muoge kidogo na hao ma MC wa UDA wangetaka wakuone mpagane pakazi yaende vizuri vizuri vizuri, utatuambia, Your Excellency. Your Excellency, hiyo mambo ya SHIF umesema hapa, iko kijana moja hapa ya boda boda anaitwa Mwiregi, mtoto wake anasoma hapa Mahiga na ni kutoka hapa Mairo. Sasa juzi ameniletea pikipiki yake tuiuze, manake msichana amepatikana na acute leukemia. Hata bill bado iko hapa kwa hospitali. Ametumwa KU, wamesema hapo pia wanataka 1 million watibu huyo mtoto. Juu damu ina dry kwa mwili. Au watu wanapiga hiyo watuletee pesa ya huyu mtoto. Manake, Your Excellency, sasa huyu mtu ni harambee tunamfanyia. So we will support you, Your Excellency. Your Excellency, kuna watu walipatiana barabara hapa wakati wa Jubilee, mashaba yao, na wakaambiwa watapatiwa reimbursement. Hapa Shinga, Iliaine na mpaka huko Mahiga. Wanaomba juu walikuwa majina yao imeshukuliwa, uwasaidie walipo hiyo pesa, Your Excellency. Walimu wetu hapa, Your Excellency, wale retired, wamefuata sana hiyo malipo yao. Wanasema wakisaidiwa, watashukuru sana. CHPs wetu, Your Excellency, wanashukuru, ulisema waongezewe pesa, na wanasema tu sasa ile mabakia ni ifike hapa. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, kwa ruhusa yako, unajua hapa, wewe ulisema tupade miti. Nikaja hapa, nikaja na foundation inaitwa Kiruga Thuku Foundation. Nikaambia hawa watu tutapanda miti inaitwa avocado seedlings. This year, by the end of this year, we are targeting 100,000. So far tumepanda 14,000. Sasa juu wewe mdosi unajua ni rafiki yangu, tutaona hivi hema wewe uniongeze seedlings pia. Kwa hivyo, Your Excellency, asanti. Mimi nashukuru sana, Your Excellency, na Mungu akubariki. Na ya mwisho kabisa ni ile tuna support mambo ya pombe na kupigana na madawa.
na mimi na tutaka kushukuru mbele yako polisi wetu hapa. Mtu amevuta bagi zake Your Excellency hapa chini Karodhi, ameua mtoto wa miaka 5. Hiyo tumeongea na OCPD na tumesema huyo mtu lazima akamatwe Your Excellency. So thank you very much. Sasa sisi hapa tuko UDA ile unajua tu Your Excellency. Mimi hakuna wibo ingine, kuna watu wanazunguka hapa kuambia watu tuwe na chama yetu ni UDA. Na wewe vile mimi nilikuambia kitabo, nilikuwa ya miaka ya Uhuru 10 na ya William Ruto 10. Mungu akubariki Your Excellency. Tuwa kupigia makelele watanyamaza leo. Wambie, wapigia simu, wambie ule mdosi wako kwa rafiki yako alikuwa area. Sina mna hiyo? Na huyo mtoto umesema ameambiwa aende KU, nitakusaidia shilingi 1500, upeleke, apelekwe huko hospitali. Sina mna hiyo? Na hiyo mambo.